Zi watukufu wenye udungai kumora aktualite habari zangu sini mwapanga radio kokota salamu alaikum rijitekeleza mwishindusha moro ni shambani ili rijeri hadi Zimbabwe da sina wahuzaji magurueti rijue maisha ikondo enshi urangu bala hata jonde lelo haizo abduya zarira abduzavira Karazi rihurenge wakati basha kuna ukamle iliri hadisi mbabisi nawe osonima emaisha ya hanyu ranguba la hata jahunde lelo osonima da zila hazizanyu za haina usiku ina mnazendao. Abdu assalamu alaikum. Assalamu. Marahaba menji ngasibazima ni Facebook FM Komor Aktualite nana wajawu bangazula Komor Radio Kokot habari zantin mwapanga nyuma shua dehatu Gasibanu nana 5 fumuni media ili rihadisi wazimanda sinawe Abdu Emma Shenga oje Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana nimana nyani mukora bisabira kabatungu kujoshi ndo shambani. Ile jina la angusha zengo kaude zirundo ndo shambani huni fresh ma. Wana warangu tasi karlo kaza tambahi. Rangu tasi tuka wana ta 3 heures. Ndio leo ropo mulu ya sharka. 3 heures hiyo wajua uja hapa ikaona swali la nsuri. Sasa hele usiku harma mfu moja kadonda roka. Ikaona swali la nsuri. Wao uja harma 5 heures. Waje wa ribo he zindu. Ndio leo rama si kuelewa. 5 heures ndio leo rama si. Watu wote wa ribo he zindu. Ndio la meri na ndio rasa zetu ndio rama la tele. Ndio na revu na 5000 na 7500. 5 heures ndio ndio leo wa yarabi. Ani wumka Endelea. Wumkaba wa kamili ulo la meritu na tare vuna na pesa haina haina usiku ndo na hili haina mfumo kado ndilika ndo ndare rengo mnaria basi cha problem utindizo maana ndi site jama sima toare ya saruzia zeno go kaude zirundo hunshindo nzi haina usiku ndo pula foroga hili kori hili fanya hili ndenda ho ha ikatse ikanja fanya hadina mjo kwa shije Chez ntabishao mimi ntabishao da no he wana nyasima brochet wana. Wede ntabishao. Parce que mimi wame hazangu tu wande. Na nuka batimbo tu ndo ngwa njua. Wende hazangu tu wande. Chez ntabisha liza hema brochet. Parce que ma brochet ma mina mtuzangu kufanya hazi brochet oyo shindani. Shindo shambule na ukule. Ule kina watolo. Mimi ora mtuzangu. Mimi ana hai. Sijaku tulo shindoni. Mtuzangu harbitsena ahande hatolo. Babo kwenye guara babo ndo kufanya bahazi mtu nana lembe kufuli ukabatiru wala huyu nane kamru haisho kabdo nale mbele ya kufuli nguvu zo maluka ndati ndo nanga mjoze ndo ngukade zirundo shino ndo ndati ndo na he zabari ndo jo jeleze ukana ah babo ma brosho to ambila wasele nda huyu wapi waseka la weni bora wasili abu manama manama abdu sawe uo nisa ya ukana mzazi haenda tulwa hukule kutulwa hoshindoni shenga mina yakine ukana elameri uoto wa wandu wa kane solisho ma duwa hima brosheti wa washi wa na nyumba hukala weni kazila nyumba mungu kazila nyumba Tawasim rutujui tawrihi ya dawini ya dawini ya kalaweni haina mweza tamwezi nyinga mjijua wato famru warengwani mazitwani warengwani mabandenda kalansola haulawa wahabu hamapresa wongo ndi ya panyu ya nongo za tuabia nyinga mjijua nongo siko hijoro la meru siko hijiri dawini kalaweni Nengwa mbo mabrochet kwa lawa dhazin wengine hao Lubia joko si haule mahalani hata batuwa tambam Batuwa atamba aktivite Batuwa taluka Batuwa hata plase Wanika volo volo mathalani Ika mathalani volo volo Wajamu wa tolo Namna wa tolo wa hula watifanya bahazi Volo karbanza rangalie Wengine hao wanrafanya brochet Wala wazade Wala wanawashe kiasi kawa kamrugulo mbahindu wala mbuto na wana wawo wawo kwa huo nrozi wana kwa huo mhogo wana kwa kause nrozi wa ani mbugu rambuo kwa watutuwani kwa sekirizo mzazao shendo walevi watutote watamisha mzazao wala wawo sibahe volo volo kiena ukiri watifanywa brochet mana hindi la plasi internasyonali na mjuhoka ila plasi internasyonali ya uringa magari ya watahau magari
wa ndoma safari nu watu ya hura watu wa reje wo ze place za watu wa reje project ya bolbol ngabo wala wa masafari ni wasisi wa bonzi bala wa sao gari wenza watu wa reje bolbol wa bole wa ndo pia watu reje na original na ze profit nane maluka ata wale maarufu milioni ngapi sawa na damu zile maarufu milioni ngapi za wanadamu walo ndahubi wa madokwer nimeshamo pia wa reje bo bolbol ya project kabla nzara ngaletena Mabrushati, nini kama mjua ukawala tuwanduku watabisho kare Tuwanduku ata wabaya, wakaza nyuda Tuwanduku ata wakaza benga Wala wabushukao Ikama tutube mnamvua, nyuona Woto na masembe zaziru zao, wenzao Wazazi warangu watungu oranzi Masi huko kasiuha Waranzi wana, waranzi malaho ya Juma masi huko watusi wa jeta hema ishao Wajewa mungwa Usulimeri, mashawo Ile shawiri hindi لو كم سجل جو روحي هون زيان وين بقول كم سجل مليون زانة دامو جابير ما ميرا وين جابو يه ما ميرا وميرا بنو وكونا كونم سجل جكرش كويش بال وين جي إن توريا يه يه ينكو جو روح سينار جو كهون ونم سجل جام كونا كونم سجل ونو نامنا يا وكاكواتنا بلامبي يا وشلا وارانجي وانرو Emagari ya vire nasi wana siruhuza orlekezi Chonti msacha chonti Mbako wanya sada nini jorushe na meri? Sala na juwa beshe ya? Sala meru wala timbo beshe wa risala Asafiruba Wala? Asafiruba Anui? Asafiruba Mnushari? Asafiruba mana mabdi Asafiruba Asha Mtujwa zinuhundwa hundu Nyingi haruma masterehi Yasha haruma katikati Yarmani banjema na klimu wanae ngwa soma lifarufuko lokol francaise wanae ngwa faransa ngwa soma mamjo mvumbo hawema la adui criminel astaghfirullah astaghfirullah mana mabdu baulamdum salihina message yangu safi atansumbe shay message yangu mvua ni ma brochette wano loho sima toan rengena sima brochette wano loho ile message na jombe shay message yangu na joambia Na hata waelewe, matuwa nrenge na mahuzanfi, maprojeti Presiki ngarjua mbae na si matuwa nrenge Yudu mesaji na juwa beshea Mesaji na juwa beshea Tafadhali nga mumeyoni, hamwabiyoni Andwi, nimero en kuloshari, firauna Wahatu sisi matuwa nrenge Bahimera wa moronu ula kuparafakao Astaghfirullah la mzimu Ola ni firauna hani, kabatika huu Kabatika umu mfrauna Asafirullah Kabatika umu Niti ata problem Asafirullah Lanzimu Kamamweza kweli Nam Asafirullah Endelea Najiwa nrengi Niti ata problem Ola ni frauna Endelea Sima tuwa nrengi Rolo hushudoni Niti ata duki Nawaji Takweli Niti ata muhara Ujwezi nuhuna hulu Ujwezi namna mkumu Hezi nime tabishwa Sautu kwa baba Fiti namna Uwe maisha Manama abdu Manama abdu Yetasone sihe Au kanaga rambo kake tsinyangu eshibira na ikahozeloni eshibira na ikahozeloni yotsubenza amma hu ujawonese ezilo ezunda waharma ila biashara yaho avenge manama abdu ehe engo fikiri hindi badia dotungu wonisi wao tunacho fikiri tunazo njo fikiri sha tishia ari ari hede hede ari Chamuona jale kapweli hende heji Guya msamihi zelungiarzi kufuriarzi miyazo hushunoni Sima tuanre Che kapweli hende heji Hende haja Gamu aminu kasa milo makusa Gamu aminu kasa milo makusa Shahore jebanu Nartu mziha Nadeka hare jebanu jari parsa banu Gujorli ya ritmi ya kufura hana inu Yabo hohuja nartu mziha Wajemroa jina jari tibia kufuru Harure jomba hazina hatu Maraba menjia benge Ngarambo ke tasyongu haju Tenaka mine rupeswa Narkaze kifuba nurjeru onanese Na wanza mfumiru wabala na mimu Agevan, besha agevan mitina haja Maraba, hamuiso Hamuiso, zonza hangu zisa kama yafu Maraba menji, garu shukuri ya Majerameli wa mbara